Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubueri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, baada ya mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi kumwataka naibu wa rais Rigathi Gachagua, kuna grupu ya watu ambao wamejitokeza na kuanza kumexpose Oscar Sudi wakisema kwamba hata katika eneo bunge lake ama katika constituency yake hajakuwa akifanya chochote. Kazi yake ni kutembea, kuzunguka, akipeana mamilioni ya pesa, akizunguka, akitoa msaada, lakini kwa mahali ambapo amepigiwa kura hajakuwa akiwafanyia kazi. Hebu tazama. Ambaye inaitwa Timba, ambaye iko na mita 100 tu kwa shule ambayo inaitwa Nova. Tunataka kumwambia county commissioner achukue hatua na hiyo ba iweze kufungwa mara moja. Tukiwa wananchi wa wasingisho pamoja na Kapsaret, kuna restaurants wengine ambayo imefungwa. Sasa hii ya Oscar Sudi ni kanisa ama ni bar? Sasa tunataka tuseme ya kwamba lazima ifungwe mara moja tukiwa wananchi wa Kapsaret. To awaje kutumia vitisho, na hiyo vitisho yake atupeleke mbali, aendelee na klabu zake za pombe kuumiza wa Kenya. Naibu wa rais na rais mwenyewe wanakataa pombe, na yeye anaendelea kutengeneza clubs hapa Timba. Nova primary school iko next 100 meters. Kwani huyu mtu anataka kuua watu wangapi kwa pombe? Oscar Sudi, hiyo pesa yenye unatumia kila mahali, hata nashangaa mheshimiwa Oscar Sudi anaweza toaje zaidi ya milioni 3 kushinda rais. Hii pesa yenye anatumia anatoa wapi? Hata tuambia labda hii pesa ni ya madawa kulevya. Hii mtu lazima tuambie, hatuwezi tishwa. Kuna wakati mwingine Oscar alisema yeye apande mahindi, apande yeye ni mkarapati. Hii ukarapati yake, hii pesa anatoa wapi? Atatuambia. Oscar Sudi afanye kazi yake Kapsaret. Tumeona hata mashule zingine zimeanguka, choo zimefungwa, manyumba mashule zimefungwa kwa sababu machoo yenye haijatengenezwa. Lakini sasa hizi unaona akizungukanga na pesa mingi. Every weekend unapata yeye anazunguka na over 6 million akipeana. Tuna question, huyu jamaa hii hata hii pesa yake inatoka wapi? Na tunataka tuambie Oscar Sudi, wewe ulisema ujai ingia parliament, hiyo twinu bias ulikuwa unafanya nini ndio ujai address hapa parliament? Wewe umesema wewe unasunguka sijui Tanzania sijui wapi ukifanya biashara yako. Mimi naona ya kwamba wewe umechukua parliament yetu ya Kapsaret ikuwe ngao yako ya biashara, lakini sisi tunataka tuseme ya kwamba wewe step aside. Wewe step aside. Wewe unasema ati utaki kutishwa, sijui unapata kutishwa ya kazi gani? Wewe kuja Kapsaret, wewe fanyie kazi watu ya Kapsaret. Na kama unaona wewe ni ngumu, hiyo ni ngumu. Wewe step aside. Oscar Sudi, watu wa Kapsaret walikutuma parliament uende address their issues. It is so shame you are raising the nation and telling them ati wewe uwezi enda parliament kukunywa chai. So the people of Kapsaret, they messed up electing you because they elected such a leader that they cannot present them in parliament. So mtazamaji, hao ni watu kutoka upande wa Kapsaret na wanasema kwamba Oscar Sudi hakuna kazi ambayo amekuwa akifanya. Kazi kubwa ambayo anafanya ni kuzunguka na rais, lakini pia kazi nyingine ni kuweza kuzunguka na mamilioni ya pesa akitoa misaada, lakini mahali watu ambao walimpigia kura hawajaona faida yake kufikia sasa. So hao watu walianza kuzungumza baada ya Oscar Sudi kuweza kumjibu naibu wa rais Rigathi Gachagua na kumwambia kwamba haache kuwatisha, kwamba yeye ni mtu ambaye huwa atishiki na ni mtu ambaye amepigana vita nyingi na hajawahi kushindwa, na kwamba hii vita yao yake rais, naibu wa rais, ni vita baridi. So mtazamaji wangu, baada ya Oscar Sudi kusema hivi, ndio hii grupu ya hao watu wameweza kujitokeza na kuanza kumattack Oscar Sudi. Lakini pia upande mwingine, upande wa Mlima Kenya, mtazamaji wangu, watu wame kuna grupu ya wamama jana ama ni jana ambao walijitokeza na kusema kwamba William Samoei Ruto asijaribu kukanyanga upande wa Mlima Kenya tena, kwa sababu kama akiendelea kumsumbua Rigathi Gachagua hawana kazi yake tena. Watu wa Mlima Kenya hawana kazi yake William Samoei Ruto kama ataendelea kumsumbua naibu wa rais Rigathi Gachagua. So current situation upande wa Mlima Kenya, au hii ni grupu ya wanawake ambao wanasema kwamba kama William Samoei Ruto ataendelea kumsumbua Rigathi Gachagua, basi yeye hasikanyange upande wa Mlima Kenya kwa sababu hawana kazi yake tena. Upande mwingine huko Kapsabet unasikia kwamba
watu wameungana wakasema kwamba Oscar Sudi kama tuendelea kumwataka naibu wa rais Rigathi Gachagua, pia wewe tutaendelea kukuexpose kwa sababu hakuna kazi ambayo unafanya. Kazi yako ni kutembea na William Samoei Arap Ruto na kuweza kutoa misaada ya pesa nyingi tena zaidi ambazo bado watu wanashangaa zinatoka wapi. So mtazamaji, ukisikiliza hizi group, ukisikiliza hawa watu ambao walifanya upande wa Mlima Kenya walisema kwamba hawana kazi na Ruto kama atasumbua Gachagua, na usikilize hawa watu ambao wako upande wa Kapsabet wanasema kwamba Oscar Sudi hajakuwa akifanya kazi, utakubaliana na mimi kwamba hao sio watu ambao wanaongea kwa niaba yao. Ni watu ambao pengine wametumwa, pengine kuna watu ambao wamewatuma ndio wafikishe ujumbe. Kama hao wa Kapsabet, fununu zinasema kwamba ni timu kina Madago, timu kina wale ambao wanamtetea Gachagua. So hao ni watu ambao wametumwa ili waweze kumdefend ama waweze kumtetea naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ndio naye Ruto aone kwamba kumbe hata Gachagua kuna watu ambao wanamtetea upande wa Rift Valley, kwanza upande wa home county kabisa yake William Samoei Ruto. So waone kwamba Gachagua sio mtu wa kuchukulia poa. Alafu pia hawa watu wa mlima, hawa wenye wanasema Mlima Kenya kwamba hatuna kazi na Ruto tena, inaweza kuonesha wazi kwamba pengine huenda ikawa hao ni timu Gachagua kabisa. Na mtazamaji wangu, nilikwambia kwamba William Samoei Ruto yeye haja yake sio watu wa Mlima Kenya waseme wampigie kura tena 2027. Haja yake ni kuhakikisha kwamba amewagawanyisha katikati watu wa Mlima Kenya, ndio ajue kwamba kuna timu ya Ndindi Nyoro na Kimani Ijungwa na kuna timu ya Rigathi Gachagua na wenzake. So atakuwa anajua kwamba lazima katika hiyo timu ambayo itakuwa imegawanyika katikati kuna asilimia kama 50 ya kura atapata bado kutoka upande wa Mlima Kenya kutokana na support ya hao watu ambao watakuwa upande wa Ndindi Nyoro na Kimani Ichungwa. Wale wa Gachagua hana kazi nao. Unaona mtazamaji? Lakini pia aendelee kutetea Raila Odinga, aendelee kusupport Raila Odinga ndio at least 2027 aingie upande wa Nyanza region, akisema kwamba mimi nilimsaidia baba, sasa ni wakati wenu wa kuweza kunipigia kura apate zingine huko. Sasa hiyo ndio plani yake William Samoei Arap Ruto, lakini kinaweza kikamramba vibaya tena zaidi akiona kama ni mchezo tu, kwa sababu kama vile unaona hiyo picha ambayo unaona hapo kwa screen za maji wangu, sijui unaifikiriaje, ni mtu tu ambaye amejitokeza na kuitengeneza hiyo picha na kusema kwamba hivi ndio mambo yatakuwa 2027. Yani itakuwa ni hashtag kumtoa Ruto kwa ofisi na Gachagua ndio atakuwa anaongoza, Babu Owino, kina George Natembea na wengine. So unadhani kwamba hiyo team inaweza kuwa strong za maji wangu kama itawezekana, kama Rigathi Gachagua atatoka ndani ya Kenya kwanza na atengeneze chama yake na waingie, kwa sababu muda bado uko, na waungane na kina Babu Owino, waungane na watu wengine wa Azimio la Umoja, kina George Natembea kutoka Western. Unadhani kwamba inaweza ikawa rahisi kumtoa William Samoei Ruto kwa ofisi 2027? Sababu mimi nimeanza kuifikiria tofauti sasa. Huenda ikawa 2027 kutakuwa na kinyang'anyiro kati ya William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Na William Ruto atashindwa na Rigathi Gachagua ama Gachagua ataweza kumshinda William Samoei Ruto? Hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comment section mtazamaji wangu. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kututazama, usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe na kutana na notification bell, na usiende bali kwa sababu narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.